Tunakuadhimisha, tunakuenzi. Matendo yako yanatisha kama nini. Mungu wa rehema, Mungu unayesamehe uovu na kuachilia dhambi. Na ijulikane hivi leo ya kwamba wewe ni Mungu, na katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Upende kusema nasi Mungu wa rehema. Damu yako ya thamani inenayo mema, ikitunenea mema hata jioni ya leo. Sante kwa ajili ya kanisa, sante kwa ajili ya wateule wako upote duniani, kundi kubwa kabisa la watakatifu wanaokuabudu katika roho na kweli. Mungu wa Mwenyezi, upende kusema nasi jioni ya leo. Ulitume neno lako lisikurudie bure. Damu yako ya thamani katunenee mema, e Bwana. Wabariki watoto wako usiku huu wa leo. Ulitume neno lako kwa nguvu ya damu yako ya thamani. Uhudumie kanisa lako pote ulimwenguni. Upende kusema nasi Mungu wa rehema. Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka zote za giza, nguvu za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunangoa mapando yote ya kuzimu. Kila laana inayosema mabaya juu yetu ikanyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Jehova, funika ibada hii na nguvu yako ya ajabu. Nasi tunakuabudu na tunakuadhimisha. Asante kwa sababu umetenda mambo makuu katika maisha yetu. Na sasa tunakiri na kujua wewe ni Mungu unayetuongoza katika mapito yetu yote. Naam, wala si njia rahisi, lakini umetuvusha katika mabonde yote. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hebu imba pamoja nasi korasi hii. Wala si njia rahisi. Napenda kuimba kwa Kiswahili na Kiingereza. Hebu imba pamoja nasi korasi hii. Mungu anayegeuza magumu yakawa marahisi, yeye anatembea pamoja nasi. Imba kwa sauti ya furaha na shangwe na roho ya kuabudu pamoja nasi. Haleluya. Wala si njia rahisi
vigele vya shangwe. Mungu wetu tunakuabudu, tunakuadhimisha. Hata sasa tunasema wewe ni Bwana. Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawashukuru sana ndugu zetu wa praise and worship team ambao umetuongoza katika ibada ya sifa na kuabudu. Hebu tumpigie Jehova makofi mengi kwa ajili yao. Mungu awabariki sana. Nina heshima kubwa na nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya jioni ya leo, Evening Glory, the School of Healing. Ibada hii inakuwa na maombi ya kipekee sana, na ninajua kila mmoja amejiandaa katika ibada hii ya maombi. Ninawakaribisha ninyi mlioko hapa na wale walioko pote duniani ambao tunazungumza na mataifa mbalimbali, lakini pia niwaletee salamu nyingi kutoka mataifa mbalimbali duniani ambao wameendelea kuwasiliana nasi na wakiungana pamoja nasi. Kwa hiyo ni maombi ya kipekee sana, na mimi ninawakaribisha wote katika ibada hii. Mungu wetu apate kutuhudumia kwa namna ya ajabu na ya tofauti. Washindi tunaohudumiwa usiku huu, tungempigia tena Mungu makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Hayo, naomba umshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha katika ibada hii. Lakini pia ninawashukuru sana kwa kufika katika ibada hii. Nipende kutumia fursa hii kabla ya kuwakaribisha wageni wachache ambao tunao hapa, lakini kwanza nitumie fursa hii kunyenyekea kabisa na kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya vyombo hivi vipya. Hivi ni vyombo vya usharika ambavyo vimenunuliwa, na sipendi kusema sana, lakini viko kwenye majaribio. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kubwa kabisa kushukuru kamati ya mawasiliano ambayo wameendelea kufanya process tangu kuagiza vyombo, na vimenunuliwa kutoka Ufaransa na vimeletwa kwa ndege. Lakini pia namna ambavyo tunataka tuwe na muziki au soundi system nzuri ambayo haitaumiza masikio, lakini ya kitaalamu. Nafikiri kuwa na vyombo vizuri ambavyo haviwezi kupatikana mahali pengine hapa Dar es Salaam. Kwa umuhimu huo, kamati yetu ya mawasiliano walijitoa. Hawa ndugu zetu wa Ufaransa waliotengeneza, ikabidi tupate wataalamu wawili kutoka kule Ufaransa, na wamekuwa hapa, wamekuja juzi na ndege. Tumewagaramia kwa tiketi kutoka Ufaransa kama sound engineer, ili waweze kufanya kuweka hivi vyombo, kuviseti. Na tunao hapa, jana wameanza kazi ya kuunga na leo wameendelea, kesho wataendelea tena. Na mtaalamu wa sound system mwenyeji ni engineer wetu na ndugu yetu Benson Msechu. Kwa niaba ya wanakamati wote, ninaomba nikushike mkono pamoja na maengineer. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Mungu makofi mengi. Mungu akubariki sana ndugu yetu Msechu. Na nimepokea kwa moyo wa shukrani tangu asubuhi alipomaliza kuhubiri hapa, ameshirikiana na hawa wa Faransa kwa ajili ya kufanya installation ya vyombo. Na nipende kusema bado wanategemea kurekebisha. Nitasema vizuri sana na kutoa shukrani zangu za dhati. Lakini pia engineer Machume, mzee wa usharika, ambaye amekuwa hapa pia tangu asubuhi akishirikiana na hawa wa Faransa pamoja na ndugu yetu Benson Msechu. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye mega church, lakini lazima tuwe na sound system ambayo haitumizi masikio, lakini tuweze kusikilizana humu ndani. Washindi wangesema amen kwa vigelegele vya shangwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi hii nzuri ya baraka. Mpaka watakapomaliza kufanya installation, tutatoa gharama halisi ya vyombo hivi. Lakini pia nitapata nafasi ya kuzungumza na kuwashukuru, kwa sababu ninyi wa ibada ya asubuhi na ibada ya jioni, Evening Glory na Morning Glory, ndio mmenunua hivi vyombo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Mungu makofi mengi. Pigie tena Jehova, ujue ya kwamba, pigie Mungu makofi mengi ya shangwe kabisa. Haleluya. Gharama za awali sijapata vizuri, lakini gharama za awali zilikuwa ni milioni 150, gharama za awali. Lakini pengine kuna gharama nyingine. Lakini sadaka inayotolewa
ya ibada ya asubuhi na jioni, evening glory na morning glory. Sadaka yenu hii hapa. Hii ndio kazi ambayo imefanyika. Hayo makofi hayatoshi. Ah, washindi wangempigia tena Mungu vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Hayo ninajua. Hapa tunaposema evening glory na morning glory, tuna madhehebu mbalimbali. Ningeomba kwanza nianze na wale Wakatoliki wenzangu. Naomba Wakatoliki wenzangu msimame juu. Wakatoliki tulioko hapa, Wakatoliki wenzangu. Hayo makofi hayatoshi. Simameni tu Wakatoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Simama. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Hawa ni Wakatoliki ambao tunashiriki pamoja katika ibada ya evening glory na morning glory. Lakini pia wanaotoka madhehebu mengine, Pentecoste, Moravian, Anglikana na madhehebu mbalimbali, naomba pia msimame, isipokuwa Waluteri. Wale wanaotoka madhehebu mengine mbalimbali, simameni tu tupungie mkono. Wa Pentecoste, wa TAG, hayo makofi hayatoshi, mpigie tena Mungu vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Alafu ninaomba Waluteri wanaotoka sharika nyingine na si wa Kijitonyama, wale wanaotoka sharika nyingine ila ni Waluteri, wasimame. Waluteri kutoka sharika nyingine, pigie tena Mungu makofi mengi kabisa. Hallelujah. Alafu naomba mketi. Alafu naomba wale wa Kijitonyama msimame. Pigie Jehova tena vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Amen. Naomba mketi. Nina mshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Nitapata nafasi ya kuzungumzia vyombo, lakini leo nilikuwa nataka tu kutoa introduction, lakini nawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mnafanya, na sadaka hii itakuwa ikinena kila siku katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Na Mungu atazibariki kazi za mikono yako, na wewe utaitwa heri, na hautabaki kama ulivyo washindi wangepokea kwa shangwe na vigelegele. Hallelujah. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Benson Msechu, ambaye ametumika pamoja katika wiki nzima, na hata maombi haya ni ile mada ya agano, nguvu ya agano la damu ya Yesu Kristo katika maisha yetu. Tumebarikiwa, amesema nasi kwa habari ya uchumi, amesema nasi kwa habari ya discipline ya fedha. Mungu akubariki sana, na tumepokea utumishi wako kwa moyo wa furaha. Mungu akubariki tena, na Mungu akuinue zaidi na zaidi. Tunaendelea kukuombea. Nimepokea kwa moyo wa shukrani. Washindi tungempigia Mungu makofi mengi. Hallelujah. Lakini jioni hii ya leo tuna mchungaji mgeni pamoja nasi, mchungaji wa dayosisi hii ya Mashariki na Pwani, ni mchungaji wetu na kwa sasa yuko masomoni kule Makumira. Nitumie fursa hii mchungaji kukualika. Naomba ufike hapa tusalimie, utaje jina lako na angalau watu waisikie sauti yako. Karibu sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa mchungaji Josh Aila Junior. Kipekee namshukuru Mungu kwa pamoja nanyi katika ibada hii ya evening. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Asante sana. Tumpigie mchungaji wetu makofi mengi. Asante sana mchungaji. Mungu akubariki, na real tuna furaha kubwa kushirikiana pamoja nawe katika ibada hii. Na tuna maombi yetu, na mimi ninayo pia maji yangu, nina mashamba mengine yako Bagamoyo na ni ardhi ya watu. Nikimaliza ibada hii kesho Jumamosi, shughuli iko hapo kwenda kunyonyeza damu ya Yesu Kristo inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Na kwa ajili ya kumbukumbu imebidi, manake pana maji mengi hapa, lakini imebidi nifumue lebo ili julikane kwamba this is the blood of Jesus. Baada ya muda mfupi hayatakuwa maji ya kawaida, lakini itakuwa ni damu ya Yesu Kristo inenayo mema kinyume cha mabaya yote, na kila kuzaako mapoza lazima yaondoke. Wangempigia washindi makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Na mimi ninataka ni kukaribisha sasa katika ibada hii ya jioni ya leo, na tutatanguliwa na neno fupi ili tuingie kwenye maombi ya kipekee sana juu ya damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Tafadhali
Fungua pamoja nami katika kitabu cha Zekaria. Zekaria, labda nifafanue kidogo, ni vitabu vidogo vidogo vimejichimbia huko mbele. Iko Zekaria iko mbele ya Hagai. Alafu kwenye Biblia kama ya kwangu ni ukurasa wa 948. Zekaria iko mbele ya Hagai na iko nyuma ya Malaki. Kwa hiyo unaweza ukaanzia Mathayo, alafu Malaki, ukirudi nyuma Mathayo iko mbele, nyuma Malaki, alafu tatu inakuja Zekaria. Najua ni vitabu vidogo vidogo kwenye Biblia, na sisi wa theolojia lazima tuagizie vizuri uweze kujua. Zekaria mlango wa 9 mstari wa 11 na wa 12. Zekaria mlango wa 9 mstari wa 11 na wa 12. Zekaria mlango wa 9 mstari wa Zekaria mlango wa 9 mstari wa 11 na wa 12. Zekaria, wangapi wameona? Zekaria, sante. Zekaria mlango wa 9 mstari wa Zekaria mlango wa 9 mstari wa 11 na wa 12. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wanasema amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya agano ya kwa sababu ya damu ya agano lako. Narudia tena kusema: na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa watumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Irudieni ngome, enyi wafungwa watumaini. Naomba kurudia mstari wa 11: na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako. Kwa habari yako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa watumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Hiki ni Kiswahili, na mimi nataka nifafanue kidogo kwa kusoma English Standard Version Bible, mstari wa 11 na wa 12. Nataka usikie sawa sawa. Lugha ya Kiingereza inasema: as for you also, because of the blood of my covenant with you, because of the blood of my covenant with you, I will set your prisoners free from the waterless pit. I will set your prisoners free from the waterless pit. As for you also, because of the blood of my covenant with you, I will set your prisoners free from the waterless pit. Mstari wa 12 anasema: return to your stronghold, O prisoners of hope. Return to your stronghold, O prisoners of hope. Today I declare that I will restore to you double. Today I declare that I will restore to you double. Nachotaka ukiangalia pale sana ni ile neno linalosema return to your stronghold, O prisoners of hope. Irudieni ngome, enyi wafungwa watumaini. Irudieni ngome, enyi wafungwa watumaini. Na ile anayosema: na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako. Hapa anasema: as for you also, because of the blood of my covenant with you.
Hebu ninaomba sasa usome pamoja nami katika kitabu cha Waibrania. Ebrania, Waibrania, mlango wa 12. Waibrania, mlango wa 12 mstari wa 24. Tunataka kuiona hiyo damu. Waibrania 12 mstari wa 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa. Damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa. Damu ya kunyunyizwa. Damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, lihimidiwe na kubarikiwa jina lako, e Bwana. Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Uhimidiwe kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Matendo yako yanatisha kama nini, na vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu wa ajabu. Asante kwa sababu umetulinda na umetuleta katika nyumba hii. Lakini kwa sababu ya kusudi hili, mwana wa Mungu alidhihirishwa ulimwenguni ili apate kuzivunja kazi mbovu za adui shetani. Tunauliza damu yako ya thamani inenayo mema. Hiyo damu ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Uifunike nyumba hii na nguvu yako ya ajabu. Uwafunike watoto wako kwa damu yako ya thamani. Upende kusema nasi. Damu yako haikuwahi kunyamaza. Inanena mema kinyume cha mabaya yote. Ruhusu nguvu yako na uweza wako katikati yetu. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Mabibi na mabwana, jioni ya leo nina ujumbe mfupi unaotangulia maombi yetu, na ni ujumbe wa kusummarize yale ambayo pia tumejifunza chini ya Roho Mtakatifu hapa katika kitabu hiki cha Zakaria. Na ujumbe mfupi kabisa unasema wafungwa watumaini. Wafungwa watumaini. The prisoners of hope. The prisoners of hope. Wafungwa watumaini. The prisoners of hope. Wafungwa watumaini. Mabibi na mabwana, katika kitabu ambacho nimesoma cha Zakaria, ule mlango wa 9 mstari wa 11, Biblia inasema, na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Kwamba kuna wafungwa waliopo katika mashimo yasiyokuwa na maji. Lakini anasema, irudieni ngome enyi wafungwa watumaini. Return to your stronghold, O prisoners of hope. Irudieni ngome enyi wafungwa watumaini. Na ni kwa sababu ya damu ya agano. Kwa sababu ya damu ya agano lako. Kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa. Hii ni unabii wa Zekaria. Na kimsingi juu ya damu ya agano tunayezungumza hapa ni damu ya Yesu Kristo. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, kwa damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya. Hapa anasema kwa sababu ya damu ya agano lako. Damu ya agano langu na la kwako. Damu ya agano tunayozungumzia hata leo tunaposimama kuomba kwa ajili ya kuachilia damu ya damu inenayo mema ya kunyunyiza. Kuna damu ilipakwa kwenye miimo, ilikuwa ni damu ya mwana kondoo katika taifa la Egypt wakati wana wa Israeli wakitoka. Lakini hapa nazungumza juu ya damu ya kunyunyiza inenayo mema kinyume cha mabaya, au kinyume cha damu ya Habili. Na kazi ya damu
Yesu mjumbe wa agano jipya katika damu inenayo mema kinyume cha mabaya, lakini damu yenye aina ya kuwekwa au aina ya matumizi katika kunyunyiza. Hebu punga mkono wako pamoja na. Haleluya. Yapo matumizi mengi ya damu. Kuna kupaka damu. Kuna ile ya Israeli wakitoka Misri ilipakwa juu ya memo. Lakini ile ya inayozungumzwa katika kitabu cha Waebrania, anasema ni damu Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyiza inenayo mema kinyume cha ile ya Habili. Kunyunyiza, wale ambao tumekwenda kwenye makanisa ya Katoliki, tunamuona wakati mwingine paroko akiwa na maji na akiwa na nyunyiza kwenye madhabahu, akinyunyiza, anaitwa ni maji ya baraka. Ile ya kutikisa hivi, kunyunyiza ni vitu ambavyo vinatoka katika matone, sio ya kumwaga ya kunyunyiza. Na baba paroko anasimama katika misa ananyunyiza. Hiyo nataka kuonyesha mfano mdogo ambao tunapozungumza kunyunyiza unamaanisha nini. Hapa tumekuwa tukiomba uninyunyiziae maji hata wakati wa ukame, wewe ni Mungu wetu usiyeniacha nikauke. Haleluya. Lakini ninataka kuzungumza about heading, juu ya kichwa ambacho tunazungumza jioni ya leo, the prisoners of hope. The prisoners of hope, wafungwa wa tumaini. What does it mean? Hicho kinamaanisha nini tunaposema wafungwa wa tumaini? Tunazungumza juu ya wafungwa wa tumaini, the prisoners of hope. Ya kwamba kuna tumaini somewhere. Kuna tumaini liko katika maisha yetu, lakini linazuiliwa. Na ina apply completely, moja kwa moja, katika religious economy. The prisoners of hope. Na Biblia inasema hivi, nitawafungua watumwa, wafungwa wako waliofungwa, wafungwa wa matumaini, watoke katika mashimo yasiyokuwa na maji. Nitawafungua wafungwa waliofungwa, na nitawatoa katika mashimo yasiyokuwa na maji kwa sababu ya agano la damu ya Yesu. Na hapa anasema, irudieni ngome enyi wafungwa wa matumaini, maana nimesema nitawarudishia maradufu. The prisoners of hope. Hebu nisaidie kuambia majirani zako wawili, the prisoners of hope, wafungwa wa matumaini. Utanielewa, utanielewa kabisa. Ninataka nikuhakikishia kwamba kwa neema ya Mungu unanielewa sawa sawa. Hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya wafungwa wa matumaini. Na napozungumza juu ya prisoners the prisoners of hope, wafungwa wa tumaini. Kuna tumaini fulani katika maisha yako. Lakini kuna somewhere uko zero. You can't move. Kuna mahali ambapo umestopishwa, umefungwa. Na hapa mahali sio kwamba Biblia haikudhihirisha, imedhihirisha waziwazi. Inasema ni kwenye mashimo yasiyokuwa na maji. Ni kwenye mashimo yasiyokuwa na maji. There are somewhere ambako umewekwa kwenye shimo lisilokuwa na maji. The prisoners of hope. Nami nitawatoa wafungwa wa tumaini katika mashimo yale yasiyokuwa na maji kwa sababu ya agano la damu ya Yesu ya kunyunyiza. Ni mashimo yasiyokuwa na maji. Na kunyunyiza, once unapozungumza kunyunyiza, hapa nataka kufanya kidogo exegetical ufafanuzi kabla sijahubiri. Unapozungumzia juu ya mashimo yasiyokuwa na maji, na unapozungumza juu ya damu ya kunyunyiza, ni kwamba mahali pasipokuwa na maji kinachohitajika ni unyunyiziaji. Na unyunyiziaji ni ile pambio tunaoimba, uninyunyizia maji,
wakati wa ukame huachi ni nyauke. Hebu inua mkono wako pamoja nami alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Kwa hiyo the prisoners of hope, wafungwa watumaini ambao wako katika mashimo yasiyokuwa na maji, yeye anasema kwa damu ya kunyunyiza, kwa sababu ya agano la damu ya Yesu Kristo, ambalo wakati mwingine tumejikuta kwenye mashimo yasiyokuwa na maji, wengine tuliingizwa na mizimu, alieleza sana ndugu yetu Benson Msech, wengine wameingia kwa sababu ya maagano ya kiganga na kichawi, wengine wameingizwa kwa makusudi kwa sababu ya wivu na hasira na chuki za wanadamu, wengine wameingizwa na mapepo, potelea mbali. Lakini najua jambo moja tu, ya kwamba damu ya Yesu Kristo inenayo mema inanena mema kinyume cha mabaya, na hiyo ni damu ya kunyunyiza. Washindi wangepiga makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Sasa nitakwenda taratibu kidogo ili uweze kunielewa sawa sawa. The prisoners of hope. The prisoners of hope. Wafungwa watumaini. Na maanisha nini napozungumza juu ya wafungwa wa matumaini? Pengine nitaweka case study church. Nitakuwa na shuhuda chache hapa kama case study chache tu. Alafu utaelewa kile ambacho nazungumza. Ya kwamba kuna matumaini, lakini automatically kuna vitu ambavyo vimeblock matumaini yako. Na wewe ni mfungwa wakati mwingine wa matumaini. Tunaposema mfungwa wa matumaini, tunamaanisha nini? Hebu nisikilize sawa sawa. Alafu nitazame, look at me please. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nitazame mimi. Ndio. Na mambo ya kuhangaika au unahangaika na mambo mengi. Mahangaiko ulikuwa nayo tangu asubuhi yanakutosha. Hapa mtazame mhubiri. Punga mkono wako pamoja nami. Alafu piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah. What is the prisoners of hope? Ni nini wafungwa wa matumaini? Ni kitu gani hasa? Lakini hebu nisikilize vizuri katika case study hii. Nilikuwa ushirika wa Kariakoo siku moja, na akaja mama mmoja Muislam full paka chini, amevaa ninja, amevaa black socks. Akaja, na wakati ule kulikuwa kuna mambo ya ulipuaji lipuaji. Alipoingia ikabidi ni hame city. Nikasogea karibu na mlango. Unajua kuna tahadhari. Hebu punga mkono wako pamoja, tahadhari. Yani alipoingia namna alivyokuwa full, na halafu akafika akanisalimia, salamu aleikum. Nikasema do, huyu atafahamu hapa sio salamu aleikum, hapa ni Bwana asifiwe. Sasa nikaitika itika tu asante, karibu na nini. Alafu nikasimama pale kwenye kiti, nikaacha mlango wazi, alafu nikajaribu kuita parish worker ili nijue kwamba she is still around. Lolote linaweza likatokea ujue. Ndio. Lakini alipofika akaniambia, mchungaji, nahitaji kuombewa. Nikashtuka zaidi. Unahitaji kuombewa katika mazingira haya? Ndio mchungaji, nahitaji kuombewa. Mimi nafanya biashara hapa hapa Kariakoo, na nimekopa, nimefanya biashara miaka mingi. Nikimwangalia ni manga manga hivi, kama Mwarabu Mwarabu, kama Mpemba Mpemba. Sasa nikamuuliza, ulishawahi kuombewa? Tena anasema this is my first time. Anaongea Kiswahili na Kiingereza. Nikamwambia, lakini unakuja kuombewa kanisani? Nikamwambia, lakini unajua tunakuombea kwa jina la Yesu. Akanambia, vyovyote vile, lakini nahitaji kuombewa kabisa, sio tu kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Nikasema, huyu kakremishwa au akili zake? Najua baadaye nikamwambia, ni kitu gani kimekusibu? Akaniambia, mchungaji, mimi nisifahamu kanisa hili, nimeletwa na kuna mtu yuko hapo nje amenileta hapa, driver taxi. Nikamwambia, una shida gani? Akaniambia, hapo mlango uko wazi lakini kwa tahadhari. Kwa hiyo akaniambia, nimeletwa hapa kwa sababu mimi nafanya biashara pale na wateja, na biashara ninazofanya, nafanya biashara ya pochi na viatu sana. Mchungaji, nina mtaji mkubwa na store kubwa.
Nimekopa benki mbili tofauti milioni 200 200. Mtaji wangu unaenda around milioni 700. Ninauza sana Kongo, ninauza sana Malawi, Namibia, ninauza sana na wateja wa jumla. Na mimi naleta alafu makontena, ninagawia wafanyabiashara wa Kigoma, wa Mwanza, wanachukua mizigo kwangu. Lakini unfortunately nilikuwa naweza kuuza mpaka milioni 30 kwa siku, milioni 40, milioni 60 kwa siku. Na nilikuwa naenda benki mara mbili. Lakini ghafla mauzo yameshuka, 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 yameshuka mpaka siku nyingine ninauza shilingi 5000, 10000, 20000. Napata nauli ya kurudi nyumbani, pengine na chakula cha mchana. Huwezi kuamini, ninadaiwa benki marejesho, nimeshindwa kurejesha marejesho. Mzigo umejaa store, nina stock ya kutosha. Lakini siuzi. Na wateja hawanipigi simu. Na nikiwapigia simu wananiambia, tutakuja bwana, lakini wakifika Dar es Salaam wananiambia, tulikuja tukachukua mzigo mwingine tukaondoka. Kwa hiyo mchungaji, nimechanganyikiwa. Lakini kilichonichanganya zaidi, leo asubuhi tulipofungua maduka, nilipoingia akaja dada mmoja ni Mkongo ambaye alikuwa anachukua kwangu mzigo mpaka wa milioni 50 akifika hivi. Alipofika kaniambia, dada, hivi ulipohamua kubadilisha biashara, mbona hukutuambia? Ungetuambia tu kwamba umeamua kubadilisha biashara. Lakini umebadilisha biashara kimya kimya na unatutesa wenzako ukae ukijua. Akaambia, mbona sijawahi kubadilisha biashara? Akaambia akamwambia, kwani unaona nimebadilisha biashara gani? Akamwambia, naona unauza mahijabu mwenzangu. Mahijabu na mitandio. Na sisi na mimi nakuja hapa kununua pochi na viatu. Yule dada akiangalia yeye dukani kwake anaona pochi na viatu. Yule Mkongo ambaye ni mteja akiangalia anaona mahijabu na mitandio. Vitu viwili tofauti. Akaona haitoshi. Akamuita jirani yake the next door. Mfanyabiashara mwenzake wa duka linalofuata. Yule mfanyabiashara mwenzake wa duka linalofuata ameokoka. Alipokuja anaona viatu na pochi. Wakasema tusubiri. Akaniambia, tukaita mpita njia ambaye amekuja Kariakoo kununua. Wale wafanyabiashara wenzangu wa maduka mawili matatu wanaona viatu. Lakini mtu ambaye amekwenda Kariakoo kwa hoja ya kununua kitu, ambao wanapita kwenye korido ni wengi, wanaokuja kununua ni wengi. Na samahani kaka, hebu ingia hapa. Eti hapa dukani unaona nini? Yule anayekuja kununua anaona mahijabu na mitandio. Ambaye ni mfanyabiashara yuko pale pale, anaona viatu. Anasema, haya mambo ya picha mbili yamenichanganya. Nikiwa pale totally confused, nimechanganyikiwa. Mtu mmoja akaniambia, usichanganyikiwe, nenda kwenye kanisa la KKT hapo Kariakoo, uende ukaombewe. Na ukiwezekana kumshawishi mchungaji aje hapa aombee duka lako, umerogwa. Akanambia, mchungaji, kwa namna nilishapigika, nimeshaenda kwa waganga wengi, kwa namna ambavyo nimevurugwa, nimekuja bila ustaarabu, na mimi nakuomba uniombee. Na ukishaniombea hapa mguu kwa mguu mpaka dukani kwangu. Nikasema, hii tena shughuli. Sasa nikamwambia, dada, Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Je, unaamini damu ya Yesu? Akanambia, hata kama nilikuwa siamini, lakini kwa hasara nilionayo na namna ambavyo marejesho sijarejesha, I have to believe it. Nahitaji kuamini hiyo damu ya Yesu. Hayo makofi hayatoshi. Ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Hayo tukaomba pamoja naye. Akapiga magoti, nikamwombea. Nikamfunika na damu ya Yesu, nikaiombea mikono yake, nikamuombea sana. Alafu alipomaliza nikamwambia, dada, nenda kafungue duka lako. Hujauza tangu? Asema, nina miezi zaidi ya 7 sijawahi kuuza shilingi 30000. Nikamwambia, nenda kauze. Leo utauza, utakwenda benki mara mbili. Akanambia, ah, tutakwenda wote mchungaji. Kukuacha hapa ofisini, bora nimekukuta, siwezi kukuacha. Sasa fikiri, mchungaji, mara nyingi nimevaa hivi. Alafu unaandamana kwenye mitaa ya Kariakoo na mjahidina, mnakwenda kuomba, huo mtihani. Nikamtazama nikamwambia, siwezi kwenda na wewe. Hatuingie tu kwenye gari. Nikamwambia, hata mimi na gari ya kanisa. Lakini pia ni mchana wa saa 4 sasa, dukani naenda kuombea kule. Na nikienda ataona ni mchungaji alikuja hapa, ni mchungaji amefanya. Hatajua ya kwamba sio mchungaji aliyefanya. Kwa hiyo nikamwambia, siwezi kwenda pamoja nawe. Nimeituma damu ya Yesu, nimeipeleka damu ya Yesu,
Nenda unachelewa kuuza. The prisoners of hope, wafungwa watumaini. Akaondoka akafika getini, akarudi. Akanambia, hakuna hata kitabu, hata chochote unachonipa, hata kibiblia niende nacho pengine mkononi. Nikaona hii ni ile imani ya Kiafrika, kwamba lazima kuwe na kitu kinachobeba imani ya kwake. Nikamwambia njoo. Wae nikaingia ndani, mezani kwangu kulikuwa kuna maji ya kunywa, sildi ya Kilimanjaro. Nikayawekea mkono, nikayaombea, nikayabariki. Nikamwambia hii ni damu ya Yesu Kristo. Macho yako yanaona kama ni maji, lakini kwa neno la Mungu na kwa sala, hii ni damu ya Yesu inenayo mema, kinyume cha mabaya yote, damu ya kunyunyiza. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Damu ya kunyunyiza inaenda kunena mema, kinyume cha mabaya yote kwenye hilo eneo. Kama kuna makafara yaliyotolewa yakafunga biashara yako, hii damu ya Yesu inakwenda kufungua. Naomba uende nayo, uende ukanyunyize kwenye duka lako. Akasema nafanyaje? Ni ukienda, akaniambia nikienda nafanyaje sasa? Maana ni Muislamu. Nikamwambia ukienda unachukua yale maji, unachukua kwa mkono unanyunyiza hivi. Akasema nanyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu. Akasema ni hivyo tu. Akamwambia dereva washa gari. Alipofika, nyie si wa Kristo, si mnaendaga kwa haya haya, mara ufanye hivi, mara yule alianzia kule kwenye kwa, anasema walioniroga habari zenu. Leo nani alianzia kule barabarani, iwe ni uchawi wa Kipemba, uwe ni uchawi wa Nigeria, uwe ni wa Kikongo, leo nina kiboko yenu. Nimebeba damu ya Yesu Kristo, nami ninanyunyiza damu ya Yesu inenayo mema, kinyume cha mabaya yote. Hayo makofi hayatoshi, gempigia tena Jehova vigelegele. Haleluya. Waya akaanza nayo kwenye korido, ananyunyiza damu ya Yesu kila mahali, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema. Wale walokole wengine wa ibada Morning Glory na wenyewe wakatoka sasa, wamepata nguvu, wanashangaa mjahidi na amevaa na uniform yake ya kijahidi, na lakini mkononi amebeba damu ya Yesu Kristo inenayo mema, kinyume cha mabaya. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Jehova, piga vigelegele. Haleluya. Akanyunyiza damu ya Yesu, hana jambo jingine, kwa damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema. Uwe ni uchawi, iwe ni meapizo, iwe ni laana, nafuta kwa damu ya Yesu. Akapita kwenye korido, akapita kwenye korido wazi wazi. Wale wanasaligi mchana kwa upe, anatandika mkeka hapo, anapiga swala hata kama ni barabarani. Wewe kama unajificha ficha ni wewe na haya zako, wenzako hawana haya. Haleluya. Alipomaliza akafungua duka lake. Amefungua hivi, ameingia ndani, amekaa kwenye kiti chake hivi kuuza. Wakaja watu kutoka Namibia, wakaja wateja, mpaka alikuja pale ofisini saa 4. Amefanya ibada mpaka saa 4 dakika 20, kwenye saa 4 na nusu amenyunyiza damu ya Yesu. Ilipofika saa 7 alienda benki na milioni 47. Ameshapeleka milioni 47, ameuza. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Wamekuja wateja wengi siku hiyo. Akaenda benki mara mbili, akarudi kesho yake Jumatatu. Ilikuwa ni siku ya Jumanne siku hiyo. Akaja siku ya Jumatano ofisini kwangu, akaniambia jana nimeuza zaidi ya milioni 70. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele. Haleluya. Hiyo ni kitu gani nasungumza hapa? The prisoners of hope, wafungwa watumaini. Mkopo uko pale, unatakiwa kurudisha benki, mali unayo dukani, lakini haiuziki, watu wamefunga. Sasa Alhamisi ndio kibarua kikaanza hapa. Mchawi akajitokeza, akamwendea kwa siri, akamuuliza, tafadhali hebu niambie, umetoka kwa mganga gani? Manake mimi nilifanya agano la damu, nikanunua huu mtaa, na nilikuwa nimewafungia biashara, niliwanunua kwa miaka 3 hapa Kariakoo, na nilijua mtahama, na nilikuwa niokupa hizo biashara zote, na nimefanya hiki na hiki, nimeangusha, yani nimetafuta damu kwa gharama, nimeua, nimefanya. Anamueleza wazi wazi hivi,
Yule dada akaogopa nafsini mwake. Akaja akaniambia mchungaji sikuwahi kufikiri ya kwamba kweli katika mazingira ya kibiashara mtaa unaweza ukanunuliwa kwa kafara ya damu ya watu fulani waliojiconnect na mambo ya Freemason. Na akaja wasiwasi akaniambia una bahati, ilikuwa tukurudishe kijijini. Tulikuwa tumekausha, tumekuweka mahali ambapo hakuna maji, hakuna tone lingekugusa na kwa vyovyote vile ilikuwa ukaukiwe. Lakini ninashangaa unavyouza. Lakini hakufungua duka lake peke yake, alifungua maduka ya ule mtaa wote. Hao washindi wangempigia Jehova vigelegele. Haleluya. Sasa mpaka na hama Kariakoo nilikuwa na changing room, nilikuwa na room ya kubadilishia hijabu. Alinikusanyia Waislamu wenzie, wanakuja kwenye ibada Morning Glory wamejazwa Roho Mtakatifu, hata kama wana sigda wamejazwa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha. Wakija na maijabu yao, kulikuwa kuna changing room wanachangia pale, na hasa wakati wa Ramadhani wanafika pale, wanaingia chobis, wanabadilisha, wanaondoka. Sasa siku tukawa na harambee, tukaenda kwenye kituo chetu tunachojenga kule Bagamoyo. Tukafika Malasusa, ndio alikuwa mgeni rasmi baba askofu, anapokea pledges. Akija hapo Zura, Amina, Rajab, akawauliza jamani nyie ni wa wapi? Akamwambia sisi ni wa ibada ya Morning Glory, tumevurugwa vipaya. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa hapa. Hebu nisaidie kuwapiga high five watu wanne watano. Waambie irudieni ngome yenye wafungwa wa matumaini. Oh, the prisoners of hope. Na mimi ninasimama mbele za Bwana, ninasema yale ambayo alikuwa amefungwa, acha Jehova yafungue. Nasema tena pokea damu ya Yesu. Nasema tena pokea damu. Piga vigelegele vya shangwe. Nisaidie kupiga high five kwa watu wanne watano. Waambie damu ya Yesu inenayo mema. Damu ya Yesu inenayo mema. Acha ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Acha inene mema kinyume cha mabaya. Wale wafungwa wa matumaini, mambo ambayo yamefungwa, mambo yaliyokuwa yamesimama, mambo yaliyokuwa yamestaki, acha yakakombolewe jioni ya leo. Acha ikafunguliwe jioni ya leo. Piga makofi kama mpa. Hallelujah. Oh, watikise watu wanne watano, waambie the prisoners of hope. The prisoners of hope. The prisoners of hope. Wafungwa wa matumaini. Nami ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo. Ninawatangazia wafungwa wa matumaini ambao mambo yenu yalikuwa yamefungwa, yawe ni kazi ya mikono, iwe ni uchumi, iwe ni akili, wawe ni watoto shuleni, kombolewa kwa damu ya Yesu. You are free now. You are free now. I declare the freedom. Wako wapi washinde hapa? Piga makofi kama mba. Hallelujah. Wafungwa wa matumaini. The prisoners of hope. You must be free in the name of Jesus. You must be. Lazima uwe huru kwa damu ya Yesu. Hallelujah. The prisoners of hope. Wafungwa wa matumaini. Lazima mwekwe huru jioni ya leo. Nina kibarua kimoja nimetumwa na mbingu jioni ya leo kuwatangazia wafungwa wa matumaini uhuru wao. Wale waliokuwa kwenye mashimo yasiyokuwa na maji, waliotupwa bara, waliotupwa kwenye mikeka, waliofungwa kwenye makaburi, riziki za watu zilizokuwa zimefungwa, acha mfunguliwe kwa damu ya Yesu. Mliofungwa na damu za matambiko, damu za maagano, achilia damu ya Yesu Kristo iko juu yenu. Pokea damu ya Yesu tena. Pokea tena. Halafu piga makofi kama mba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The prisoners of hope. You lazima uwe huru. Lisikie neno la Bwana jioni ya leo. Yeye anasema hivi, neno la Mungu wetu. Anasema, as for you also, because of the blood of my covenant with you, I will set your prisoners free from the waterless pit. Oh, anasema, return to your stronghold, O prisoners of hope. Today, I declare that I will restore to you. Double, double, double. Double, double, double. I will restore. Yeye amesema atakurudishia double, double. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie Jehova akurudishie double, double.
kama kuna jambo ambalo ulifanya la hasara, umetembea katika maisha, familia imeenda kwa vifungo, imeenda kwa mateso, umefanya mambo ya hasara, acha arudishwe maradufu, wako wapi watu wanaopokea maradufu, maradabo dabo, everything dabo dabo, the prison of hallelujah. Kwa sababu ya agano la damu ya Yesu inenayo mema, kwa sababu ya agano la damu inenayo mema, itanena kinyume cha mabaya yote. Yule Muislamu kama ilinena kwa mjahidina, wewe uliobatizwa itanena na zaidi ya kunena, itanena with no doubt, bila mashaka, damu itanena mema kwa ajili yako kila mahali ambapo unaipeleka. Na mimi najua kuna ukoo zimefungwa na damu, kuna familia zimefungwa na damu ya matambiko, ya malana, ya maapizo. Kuna wachawi kijijini kwenu wameapiza, wamechinja makuku, wamezuia baraka katika maisha yenu. Kuna eneo unafanyia biashara kama la huyo mjahidina wa Kariakoo, lilikuwa limeuzwa kwa damu ya makafara ya watu. Mabasi matatu yaliangushwa, accidenti zikapatika tokea, damu ikapatikana, wakanunua eneo kwa uganga, lakini damu ya Yesu ilipopita, aya ya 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 ya, damu inenayo mema, hallelujah. Na mimi nataka nikuambie, mapinduzi ya kiuchumi lazima yafanyike kwa wateule wa Bwana, lazima ifanyike kwa wateule wa Bwana. How about religious economy? Nazungumzaje juu ya religious economy hapa? Nasema namna ambavyo vitu vinaweza vika stuck, mambo yakasimamishwa. Huyu dada ana mkopo lakini alikuwa amestuck mambo. Hafanyi biashara, no return, no business, hakuna faida, hakuna income, hakuna maendeleo. 3 years amesafa. Amekaa kwenye mashimo yasiyokuwa na maji. Sasa kazi yangu ni nini iliyokuwa nimetumwa? Kazi moja tu ambayo nilikuwa nimetumwa, na hasa nilipokuwa kwenye soko la Kariakoo. Hakuna mahali pana uchawi duniani kama soko la Kariakoo. I'm telling sure. Nimekaa pale kwa miaka 8. Kunaingia kila siku newcomers. Yani majini ni newcomers. Every morning. Mizimu, uchawi, matambiko kila siku asubuhi. Kuna newcomers. Wa Kikongo wanakuja nao, wa Nigeria wanakuja nao Nigeria. Oh, sijui wa Kichina. Unaamka asubuhi unakuta vichina pale Kariakoo vinapuliza, napita hapo. Nikipita sema kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. It is not an easy way. Usifikiri kama naongea jambo dogo hapa. Naongea jambo la rohoni. Mimi nakwambia kilichotusimamisha pale sokoni ilikuwa ni damu ya Yesu. Hivi unaweza ukaelewa ya kwamba wa Pentecost wa TAG na kiroho chao na kunena kwao kwa lugha waliuza kanisa pale Kariakoo? Wakauzia Waarabu. Wangapi wanajua ile kanisa la TAG lilouzwa pale Kariakoo? Kanisa likauzwa. Wakaweka partition. Leo kunauzwa simu mle ndani. Isipokuwa wameshindwa kusogea pale madhabahuni mpaka sasa. Wamorovian wakapangisha, wakatenga kanisa, wakakaa hapo siku 2-3, Wamorovian wa Mwambeta. Wakapangisha maduka, wakapiga partition, wakafunga maduka. Mimi nilikuwa mchungaji pale. Kila wiki lazima wapite Waarabu mara 2 mara 3 ofisini kwangu. Eti nimesikia hapa mnauza. Wakija wakiondoka na mimi nanyunyiza damu ya Yesu. Nasema hapa hapauzi kwa damu ya Yesu Kristo. Hapauzi kwa damu ya Yesu. Hakuna kanisa lililokuwa pale kwenye lile eneo la Kariakoo. Lutheran. It was very strong church pale. Kila siku my God, my Lord. Kilichotuweka katikati ya maagano. Pale pana maagano. Maduka yanauzwa na misukule. Pana maagano ya damu. Damu zimemwagika za Kichina, za Kihindi, za Kisomali, damu za Kikongo, damu za Kiwapi, majini yanaingia na kutoka. Lakini tulisimama pale kwa damu ya Yesu. Na mimi nasimama, my God, my Lord, ungempigia Jehovah makofi ya shangwe. Hallelujah. Na kile tulichokifanya, tuliitisha ibada kama hii ya jioni ya leo. Nikawaombea watu chukueni maji pamoja nanyi. Wakaja, tukasema tunaiteka Kariakoo. Watu walikuwa wakifanya biashara pale waliokoka bila kwenda kwa waganga, wanakwenda Chitipa Malawi, wanakwenda huko, wanaambizana juu ya waganga na mahirizi. Tukaambia tunataka watu waje kwenye hii ibada hapa, wakitoka wakauze. Lakini tunafunga kila aina ya madamu ya matambiko na maapizo. Tukanyunyizia, tukaombea maji. Halafu tukasema kila mmoja aende kwenye duka lake. Yalikuwa ni mapinduzi kuliko ya Zanzibari. Hayo makofi hayatoshi. Ungempigia Jehovah makofi yanayoeleweka hapo. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii.
Yule Mungu aliyetenda ni Mungu atakayetenda jioni ya leo. Wako wapi watu ambao wanapokea hapa? Nasema tena pokea. Nasema tena pokea neema ya Jehova. Halafu piga makofi kama mpa. Hallelujah. Tangu siku ile tulikuwa tunapokea watu wa Freemason tu. Watu wa Freemason hudi, nimekuja kuokoka. Wewe nani Freemason? Akija ameua, mwingine ameangusha basi. Mwingine alikuwa ameua mtoto, ameua mke. Wengine wakaja, kuna mwingine alikuwa ameangusha basi mara tatu. Nilishuhudia hapa siku moja. Ameshaua mara tatu kwa mabasi. Akaja pale, akasema nilikuwa natembea na damu. Nikamuuliza huyu aliyeangusha basi. Ngoja niseme tena hapa. Nikamuuliza ilikuwa kuaje hasa mpaka ukafikia hatua ya kufanya mambo haya? Akasema nilienda na biashara nikaona haiendi. Nikakutana na watu wakaniambia tunapataga nguvu kutoka Chichipa Malawi. Kwa hiyo nikaenda Chichipa Malawi kwa babu, nikaenda kuchukua tambiko. La namna gani? Akasema nilifika, nikapewa mbuzi, nikaambiwa mkate kisu, yani unamchoma kwenye moyo. Pa! Alikuwa ni mbuzi wa kiume, mdogo mdogo. Baada ya dakika tano alipigiwa simu. Akaambiwa mtoto wake wa form 3 amekufa ghafla. Amepata accident, amekufa firstborn wake. Akaumia rohoni. Akamwambia mganga ni kitu gani? Akamwambia hiyo ndio mbuzi uliotupa. Akatoka hapo akaja, akaendelea kumwaga na damu nyingine. Na damu inakwenda kwa expire date kama kifurushi cha cheka. Yaani unatembea na damu kama kifurushi cha cheka. Ukimwaga damu ya namna hiyo, unaandikiwa airtime, muda wa kuwa na pesa hewani, kuuza, kununua, kuwa na uhuru wa kibiashara, unakuwa na airtime. Ni ya mwaka, ikifika hapo ina expire, unahitajika damu nyingine. Kwa hiyo akafanya hivyo, akaenda mara nyingine, akachoma tena, hivyo ikatokea. Mwisho ikafika mahali grade ya juu inahitajika damu nyingi zaidi, sio damu ya mtu mmoja tena. Kwa hiyo akaenda kuangusha basi. Aliniambia, nikawa very interested, ananiambia basi linaangushwaje. Akaniambia hivi, anachukua tiketi ya basi, anakwenda stand kukata tiketi ya basi. Akishakata ile tiketi ya basi, anakuja nayo, kuna kitabu kimeandikwa Kiarabu Arabu. Anakuja na ilaza ile tiketi kule, ananuia, anawaita wazee wanaohitaji hiyo damu. Yeye mganga wake alikuwa ni wa Chichipa Malawi. Anaitia hiyo damu iende Chichipa, anaitia kwa kiwango kinachohitajika na idadi ya watu ambao watakufa kwenye hiyo basi. Alafu akimaliza alfajiri na mapema, yeye ni mtu wa kwanza kuingia kwenye hiyo gari. Akifika anaenda ananuiza na maneno mengine ya kusema akiwa kwenye gari. Alafu anachukua ile tiketi anaichoma na kijiti cha damu ambacho amepewa kwa mganga. Kwa kwenye kijiti cha damu anachoma hiyo tiketi kama ameishona, anachoma kile, alafu anaichomekea kwenye siti, alafu anaondoka. Kondakta ataona pale pamekaa mtu mpaka wanaondoa gari. Wakifika njiani ni mzinga, na kazi ya kile kijiti ni jini. Kwa hiyo kile kijiti ndio kinanyonya ile damu pale na kutransfer, alafu yataondoka kwenda kwa mganga. Anaenda kuongezewa airtime kwa damu zile ambazo zimemwagika, ziwe za madebe, ziwe za makarai, ziwe za chupa. Lakini akasema bala, kukiwa kumeingia mlokole, akatamka damu ya Yesu ameharibu mtiririko wote kabisa. Hayo makofi hayatoshi, ungeinua tena kupiga makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema nilifanikiwa kuangusha basi mara tatu. Niliangusha mabasi matatu nikapata damu. Ika expire. Muda wangu wa kuwa hewani ukaisha. Nikiwa kwenye ndege naenda China, nina mawazo ya damu. Mimi damu imeisha huku, biashara imebuma. Ninaona walokole wako kwenye basi, wanasoma Biblia, wanasikiliza mahubiri, wanaamka, wanalala, wanaingia, wanakula. Mimi mwenzio sili. Nikawaendea nikamwambia, jamani, nyie mbona mna amani? Mbona mna amani? Kwani nyie hela ya damu mnaipata wapi? Yaani damu nyie mnapatapataje wapendwa? Au hebu tuambizane hizi habari. Manake anawaona wanaimba, anafikiri ni Wakristo wa kawaida kwa sababu na yeye pia alikuwa Mkristo. Wakamwambia sisi hatunaga damu ya airtime. Na mwingine alikuwepo, alikuwa ameshafanya mambo yake. Akamwambia mimi nilikuwa mganga wangu, nilikuwa nakwenda Nigeria, lakini niliamua kuacha. Nilijoin kwenye kanisa la maombi. Kila siku asubuhi tunaomba kabla hatujaenda kwenye biashara yetu. Hatutumii damu za airtime. Tuna damu ya daima.
Tunayo damu inayoanzia Januari mpaka Disemba, haiexpire, inanena mema. Hiyo ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Hayo makofi hayatoshi, piga vigelegele. Hallelujah. Amwambia tunayo damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Ni damu ya Yesu. Akamwambia inapatikana wapi? Akamwambia wewe si Mkristo. Sema kanisani ukienda ukiombewa. Na kanisa lenyewe lipi? Anasema kanisa lote mahali panapotajwa damu ya Yesu. Lakini sisi tunakwambia ni wafanyabiashara wa Kariakoo, tumeteka eneo lote la Kariakoo. Kumbe wewe uko Freemason. Na mimi kazi yangu ni kuhakikisha watu wote wa Freemason wanaotegemea damu Kariakoo lazima waondoke kwa jina la Yesu. Ya. Yaani hicho ndicho alichomwambia yule dada. Tena dada yangu Mama Letara akamshuhudia kwenye ndege. Alipofika China wakanunua mizigo akamaliza akamwambia tafadhali unipeleka. Akamwambia kanisa liko wazi, uhitaji kupelekwa. Nikamwona amekuja ofisini kwangu. Akaniambia nilipata ushuhuda nikiwa kwenye ndege. Mchungaji nimeteseka na damu na nasikia damu ambayo imevuruga maisha yangu, naingia kwenye ufilisi, nina madeni, nimepigiwa simu ya kwamba napelekewa, natakiwa damu, na damu iliyokuwa nayo imeexpire. Nikawaona watu wako kwenye ndege wafanyabiashara, hawana mashaka. Akaniambia ni hapa wanakuja kwenye maombi. Mchungaji naomba unisaidie. Nikamwambia piga magoti, sala ya toba, kurudisha kundini, ungamo la siri, tangazia msamaha wa dhambi, bandika mkono. Nikamwambia tangu leo huhitaji damu nyingine tena. Hiyo ulio nayo ni damu ya Yesu Kristo, inenayo mema. Hayo makofi hayatoshi. Akaniambia sasa nafanyaje mchungaji? Sasa nafanya nini? Nikamwambia Mungu ni Mungu anayesamehe dhambi na uasi. Dhambi ulizofanya za uasi na laana, Bwana amezifuta tangu leo. Hakuna hukumu juu ya wale waliotubu na kunyenyekea. Lakini kwa habari akaniambia sasa kuna pesa nyingine nilipewa. Nisikilize sasa, hapo ndipo nilipochoka zaidi. Akaniambia kuna pesa niliyopewa inaitwa pesa ya damu na ina wallet maalum. Hiyo wallet ni siruhusiwi hata kama nimekosea kuingia hospitalini. Kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa, ni ndugu yangu, amelazwa Muhimbili, sisubutu kwenda na hiyo wallet hospitalini kwa sababu ina noti ya fedha ya damu. Niwaambia fedha ya damu inapatikana wapi? Anaambia siku unapojoin Freemason kuna kiwango cha kwanza, kiapo cha kwanza, kiwango cha kiapo cha pili na kiapo cha tatu. Kile kiapo cha tatu ni cha damu ambayo unakunywa damu nusu ya chupa, nusu yake inawekwa kuzimu. Yani tunakwenda kuwapizana kwenye hilo agano la Freemason, sio hapa duniani, tunaenda kuzimu. Na tukifika pale tunakunywa chupa moja ya damu, nusu unakunywa ukisema maneno, nusu ya hiyo chupa inawekwa lebo, inabaki kwenye library ya kuzimu. Na hapo utapewa pesa inayoitwa pesa ya damu. Hii fedha ya damu mchungaji, nikikukopesha vitu vyako lazima vifilisike, vihamie kwangu. Kwa hiyo ninaweza nikakukopesha milioni 20 nikaweka pesa ya damu ndani shilingi 10,000. Hutalipa hilo deni. Akaniambia na hii ndio siri ya watu wanaokopesha. Potelea mbali hata kama mnanisikia muweze kuelewa. Tumefanya research. Anaambia kuna watu wanaofanya mikopo rahisi, mikopo mikambia, mikopo ya riba, sijui tunakopesha haraka haraka. Akaniambia hawa wana pesa ya damu. Most of them. Kama unafanya kwa utakatifu, Mungu akubariki. Lakini nazungumzia wale wa Freemason. Na baadhi ya benki. Ndio maana nawaambia jamani, muangaliage pia wakati mwingine mtumie mabenki ya kanisa. Hebu unga mkono wako pamoja nami. Mtumiage maendeleo benki. Haleluya. Na mkombozi. Nisikilize sawa sawa. Sema baadhi mabenki, baadhi ya wakopeshaji wakubwa, wakikukopesha kule ndani tutaweka pesa ya damu. Nitakuwekea riba ya 100,000 kwa mwezi. Hutakaa urudishe hilo deni. Riba yangu itakuwa inaongezeka na kupanda hata ukazane namna gani. Ni mpaka nyumba ziuzwe. Utafilisika, lakini kunilipa hautanilipa. Na hautanirudishia vikarudi kwenye mikono yangu. Lakini ninaweza nikaingia dukani nikahamisha fedha. Naweza nikaja kwako nikazungumza na wewe tukazungumza, nikahamisha fedha kwa sababu nina pesa ya damu. Na hiyo fedha ya damu ndio tunayoilinda. Hiyo ndio inayokaa kwenye wallet na irizi maalum. Akatoa yale mapesa ya damu, akaweka pale mezani. Akasema haya tunapewa mtaji kuzimu. Na ndio nazunguka nayo na mapesa ya damu. Nimefunga nayo mabiashara ya watu na kuharibu mabiashara ya watu. Lakini sasa mchungaji, hebu teketeza na hayo mapesa ya damu. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Sasa kwa nini tunasema lazima tuvamie ulimwengu? Jambo nalozungumza leo ni la kiroho sana.
Lazima kuvamia ulimwengu, kuituma damu ya Yesu Kristo, kuipitisha damu ya Yesu inenayo mema. Yawe ni mahela ya damu yanaingia na kutoka kwenye biashara yako, hayata kudhuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yawe ni maeneo ambayo yamenunuliwa kwa damu. Kama kuna mtaa au kuna biashara iliyofanyika mahali au kuna mashamba ambayo yamenunuliwa kwa damu, wengine wameokupai uchumi wa mkoa, wengine wametoa makafara ya damu, wameangusha ndege, wameangusha meli, wametambika, wamezuia uchumi wa taifa, wamezuia uchumi wa jiji, wamezuia uchumi wa mkoa, wamezuia uchumi wa kisekta. Haijalishi, damu ya Yesu ya kunyunyiza inanena mema kinyume cha mapaya yote. Wako wapi washindi hapa? Wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah! Damu ya Yesu Kristo inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Kwa nataka nizungumze kitu kingine hapa cha kipekee sana. Ya kwamba yeye anasema the prisoners of hope. Hii inaingilia moja kwa moja kwenye religious economy. Kwa sababu kuna jambo unapaswa kufanya, lakini kuna mtu amekuweka mahali. Sasa nina case study chache hapa, naomba uniruhusu niseme. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Unisikilize tu. Dada mmoja alikuwa anafanya kazi UN New York Marekani, Umoja wa Mataifa New York. Na ni binti amekazana kweli. Amejitahidi kujenga nyumba yake hapa Dar es Salaam, akajenga na apartment kijijini huko, akaenda akajenga ni Mwarusha. Kaenda akajenga huko kijijini, anajitahidi na maisha. Lakini wakati fulani akaja likizo wakati wa Christmas. Na auntie yake alikuwa ni mgonjwa sana. Mgonjwa sana. Alipofika kwa auntie, auntie akamwambia, unajua wewe ni wa jina langu. Na kweli alikuwa ni wa jina la huyo shangazi. Uje hapa sijui na nini na nini na nini. Mwisho auntie akamwambia jambo moja lililomshtua tu. Ameolewa na Marekani, ana watoto wake wawili wana uraia wa Marekani. Maisha yake ni Marekani. Yuko vizuri wakati huo. Auntie akamwambia, samahani mwanangu. Nakuomba uje unisalimie. Akaja. Anti alikuwa na pressure, alikuwa na umwa, alikuwa na uvimbe, alikuwa na shida ya ini. Alipofika akamwambia, tafadhali nimekuandalia, nimeomba upikiwe chakula unachokipenda tena cha asili. Lakini unawe mikono. Kwa hiyo akamuita binti anayekaa naye pale, akamwambia nawa mikono, akanawa mikono, akamnawishia kwenye bakuli. Anti akamwambia yule binti, hebu niletee hilo bakuli ambalo amenawia mikono. Fikiri mtu kanawa mikono kwenye bakuli. Yule anti akanywa yale maji aliyonawia mikono. Alafu akaweka akafa. Mara mbili alipumua, anti akafa. Dada akapata matatizo, hakukumbuka sasa. Lakini wakati ule anti anakunywa, alimwambia, anti, mbona unakunywa maji machafu nimenawia mikono? Anajaribu kumplease. Anafikiri amechanganyikiwa na ugonjwa, anambia, na sababu yangu. Akanywa, akanywa, akayamaliza kwenye kile kibakuli maji kama nusu lita, akapumua mara mbili. Akakata roho. Wakazika, akamaliza, akarudi Marekani. Alipokutika kila kitu, kumbe alipokunywa yale maji ya kunawa mikono, alipokutisha kila bahati na kisimati, kila uchumi wa mikono yake, kila kitu, akafa nayo. Anti kumbe alikuwa amewatafuta muda mrefu, na alikuwa na chuki sana na hiyo familia, na amejaribu kuhangaika nao miaka mingi ya kumpata. Akanywa yale maji aliyonawia mkono, akahakikisha amefunga uchumi wake wote. Kufika Marekani akakuta ana kesi, mabalaa yakaanzia hapo. Akaachika, akapigwa vibaya, akavunjwa mbavu na mume wake, wakaachana. Akajaribu kwenda huko, maisha yakaisha, yakaisha, yakaisha. Akarudi Tanzania baada ya miaka saba, ameachana na mume wake, hana mpango, hana maisha, hana life. Nyumba zake, akaja hapa Dar es Salaam akajaribu kufanya biashara, nyumba alizokuwa amejenga zikauzwa na benki, hakuna kitu. Ndani ya miaka 15 ya mateso na taabu, hakuna kitu alifanya kikaenda. Tulipomuombea ndani mapepo yakalipuka, sema sisi tumefunga uchumi wake. Na anti yake alikunywa maji aliyonawia mikono. Vitu vyote alivyonavyo viko kwenye tumbo la marehemu kaburini. Miaka 5, miaka 15 imepita. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo vitamrudia. The prisoners of hope, wafungwa wa matumaini. Tukamwambia, no dada, usiogope, yupo Jehova.
Nasema, nami nitawafungua wale wafungwa wa matumaini kwa damu ya Yesu. Wale wafungwa wanaokaa katika mashimo yasiyokuwa na maji. Hayo ndio yale mashimo yasiyokuwa na maji. Yale mashimo ambayo wamewekwa watu hayana maji. There is no hope. Lakini ni wafungwa matumaini. Tukamwombea, tukamfunika kwa damu ya Yesu. Nikamwambia leta mikono yako. Nikaiombea ile mikono. Nikamwambia mikono hii inaiosha kwa damu ya Yesu. Haitakuwa mikono ya kupoteza tangu leo. Haitakuwa mikono ya laana tangu leo. Haitakuwa mikono tasa tangu leo. Haitakuwa mikono ya uharibifu tangu leo. Vitu vilivyokuwa kwenye tumbo la shangazi yako alilokunywa kwenye mikono hii tunavirudisha maradufu. Tukamwombea, tukambariki. Wakati huo ameniambia mtu alikuwa Marekani, nyumba zimeuzwa, maisha yameharibika, anakaaga. Alishuhudia siku moja pale katika Kariakoo. Alishuhudia siku moja uirada pale Kariakoo. Alikuwa anakaa Ilala Mchikichini hapo kwenye nyumba ya kupanga zinazojaaga maji. Na yuko na kaka yake wamegawana room. Yaani wote wamekuwa muflis. Wamegawana room, wamefunga na pazia. Ugali wake alikuja pale ofisini, amekula ugali ambao ni wa kiporo cha siku tatu. Kwanza alipofika nikampa chai kwanza. Mtu alikuwa New York, Marekani, the prisoners of hope. Ananiambia, kwa hiyo mambo yangu yote yameharibika. Nilikuwa na mradi wa makosta hapa, nilikuwa na cruisers zilikuwa zinapanda, zinakwenda Ngorongoro Arusha. Kila kitu mchungaji kimeisha. Sina, nilikuwa na magari zaidi ya 17, hata chuma ya gari ukiniambia nitafute mahali ilipo. Sina, the prisoners of hope. Tukaomba kwa ajili yake. Tukamwombea. Tunamwambia Mungu wa Ibrahim amesema nitakurudishia maradufu. Nitakurudishia maradufu. Alitoka Marekani, wale watoto wa Kimarekani amewaacha, mume wake ni Marekani, ameoa mwanamke mwingine. There is no hope. Lakini baada ya maombi dada yake mwingine, kuna mtoto wa anamuita ni dada lakini walisoma naye shule ya Ashira. Yeye alikuwa anakaa Poland. Amesema aliingia hotelini wakakutana na yule bwana. Anambia shemeji, akasema bwana namtafuta dada yako, sina pa kumpata. Lakini nilikuja kuoa mwanamke mwingine amenitia ngeu. Amemngata vibaya sana hapa. Na tumeachana na kwa kweli watoto wananisumbua, wanamtaka mama yao. Nimekuja hapa kwa mapumziko. Walikutana Geneva. Nimekuja hapa kwa mapumziko. Ni matajiri, tuko Geneva. Akaenda akamwambia, "Oh, mama yenu anapatikana." Akatafuta hapa Tanzania. Tumemuombea ndani ya wiki moja. Wiki ya pili, masimu yamempata kutoka Geneva. My God, my Lord. Watoto wake wanamtafuta na mume wake anamtafuta. Leo ninapoongea amerudi kwenye maisha yake zaidi ya mara mbili. Jehova amembariki. Hayo makofi hayatoshi. Niona watu wanaoweza kumpigia Jehova makofi kwa damu ya Yesu Kristo. Tikisia watu wawili watatu, waambie damu ya Yesu ya kunyunyiza. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie damu ya Yesu Kristo ya kunyunyiza. Damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Mabibi na mabwana, ninasimama kwenye madhabahu hii. Acha damu ya Yesu Kristo ikakurejeshee maradufu yale ambayo ulipoteza, yale ambayo ulinyang'anywa, yale ambayo ameondoka kwenye familia. Wako wapi wanaopokea? Piga makofi kama mbao. Nasema tena pokea urejesho maradufu. Pokea tena neema. Hallelujah. The prisoners of hope. Wafungwa wa matumaini. Una kampuni, hauna kazi. Una capital, una mavifaa, umerundika kwenye karakana. Nothing done. Unahangaika na biashara, unaangalia duka ni nzi wanaingia na kutoka na kufukuza mende. Nothing done. Kuna dawa, kuna dawa. Hallelujah, wako wapi washindi ambao wanaelewa sawa sawa? Nasema kuna dawa, kuna dawa. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie kuna dawa ya Jehova. Hiyo ni damu ya Yesu Kristo, ikawatoe kwenye mashimo yale ambayo hayana maji. Oh, piga makofi kama mpao. The prisoners of hope. Neno la Mungu tumelisoma linasema, today I declare that I will restore to you double. Double. Hizo ni mbingu zimetangaza.
na mbingu zikitangaza, nobody can stop it. Hakuna mapepo, hakuna wachawi, hakuna laana. Nasema tena pokeeni kwenye familia ya kwenu, pokeeni tena kwenye maisha yenu, pokea tena, piga makofi. Hallelujah. Today I declare I will restore double. Hallelujah. Nimalize na mama mmoja amestaafu maskini ya Mungu. Amefanya kazi mwalimu. Fanya kazi ya kuchosha. Akajenga nyumba yake ya kupanga. Tabata hapo. Kajenga nyumba ya kupanga room kama 10 hivi. Viela vyake vya kustaafu ndio maisha yake yako hapo na uzee wake uko hapo. Akaingiza wapangaji. Kila akiingiza wapangaji, asubuhi ilikuwa ni room 2, yani ni room 1 ya 2 za kulala na kisebule. Apartment kajitahidi mwalimu, kajitahidi ule mama wa Kipare, mpiga kazi vibaya. Kuna sungana nitamuita hapa aje washuhudie. Yuko hapo nimemwacha pale Kariakoo. Anakuaga ibada ya Morning Glory. Namna ambavyo Bwana alimtendea, hajawahi kukosa kanisani hata siku moja. Sasa akiamka asubuhi, kila mpangaji akiamka, akiingia mpangaji, kuanzia yeye nyumbani kwake mpaka kwa wapangaji wake, hapo sebuleni pana mavi mabichi, watu wamekunya hapo usiku, wachawi wamekunya uchawi wa kimavi. Kila sebule kifurushi cha mavi, sebule kifurushi cha mavi, sebule kifurushi cha mavi, paka na kule kifurushi cha mavi. Sasa wakaanza wakaenda na kwake pia, kuna kila asubuhi lazima wazoe mavi yamenyewa pale. Na unajua yale mavi yanayonywea, ukikuta mavi yamenywea mlangoni au yamenywea kwenye nyumba unayojenga au uchai wa kimavi, wakinywa yale mavi, ni mavi na samka mavi, maana yake nikizungumza vinginevyo mtakuwa mwe mavi, mtakuwa mwelewi nikizungumza vinginevyo, na sina ustaarabu katika kuongea. Sasa unakuta mtu mmoja anaweza kunywa sado tatu mavi ya kichawi. Mtu mmoja anaweza kanya sado tatu za mavi, kifurushi hapa, kifurushi ya uchawi hapa. Mavi ya shughuli yanaitwa. Sado tatu kuliko tembo. Sasa wewe nyumba 10, sebule 10, kifurushi. Mtu huyo huyo mmoja kifurushi. Kifurushi. Yanaleta kisirani, balaa. Kwanza wale waliopata hicho uchawi wa kimavi, ofisini wananuka, mtaani hawana kazi, biashara haiendi, wana matatizo ya kutosha. Lakini umle ndani yule mama akaonekana yeye ndio mchawi. Kwa hiyo wapangaji wake wakamuinukia. Ambia mama wewe mchawi, mwanga siyo nini, wakampiga siku moja, wakampiga mtaa ukamzingira, wakampiga karibu wanamchoma na tairi. Akienda kwenye kwaya, wanakwaya wanahama city. Wanaona kama ni mchawi. Sasa akasikia kuna maombi, akaja kwenye maombi. Akanieleza mwenzako mchungaji uchawi wa kimavi. Nikamwambia nini, ngamwambia kimavi. Ambia namna gani, akaniambia baba wanakunya watu sado tatu. Kwa hiyo nyumba yangu haina mpangaji mchungaji. Nimeteseka naye. Mwaka wa 5 sasa. Nyumba limekaa pale. Naomba ufike nyumbani kwangu. Nikamwambia sitaweza kwenda. Ratiba yangu hainiruhusu mama. Anaambia ufike tu mchungaji, nimeteseka. Ona mwenzako mimi ni mstaafu. Nikamwambia ndio. Sifiki. Tunaipeleka damu ya Yesu. Tukaombea maji. Tukanyunyiza. Tukamwambia nenda kaweke kwenye hiyo nyumba. Zunguka hiyo nyumba yako, nyunyiza damu ya Yesu inayo mema. Hakuna tena akaniambia mchungaji, hata asubuhi ya leo nimezoa ujue. Sado tatu. Nikamwambia mama, hutakaa uzoe tena kuanzia leo. Akaenda kiuvivu tu. Akaenda kiuvivu, akaenda kanyunyiza nyunyiza, akalala. Asubuhi akaamka na chepe. Na soleo. Akienda, anasema hawajaja leo, wamesahau, ngoja kesho. Akasubiri kesho yake, hawajaja. Kesho kutwa yake, siku ya tatu. Pakavu saa 12. Mwanga mnyaji wa sado tatu kakamatwa. Amefika, ameshindwa kuondoka, yuko pale. Akamwambia hivi, ni wewe kweli umenitesa namna hiyo? Akaambia na yeye na yule anayekunya ndiye aliongoza siku ile kipigo, yani ndiye aliongoza wenzake kuja kumshambulia yule mama pale mtaa mzima. Na unajua tena watu wakikusuta mtaani uswahilini na ngoma. Lakini yule mama baadaye nyumba zake zikapata wapangaji,
Unaweza ukaona alipata hasara, lakini ndani ya damu ya Yesu imeleta faida katika maisha yake. Washindi wangepiga tena makofi mengi. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo ninatangaza waziwazi, acha mambo yote ambayo yalikuwa yamesimama, yale yaliyokuwa yamestaki, acha Jehova aanzishe mwendo kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaopokea mwendo? Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie pokea mwendo wa kuendelea mbele. Kama ulikwama kibiashara, endelea mbele. Kama mlikwama kwenye familia, endelea mbele. Kama ulichoka na kukata tamaa, piga vigelegele, endelea mbele. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninasimama hapa madhabahuni, ninamaliza kwa kusema, wote mliokuwa mmefungwa, riziki zenu zimefungwa, haijalishi hekima ya kiganga au ya kichawi iliyokuwa imetumika kuwafunga maishani, irudieni ngome enyi wafungwa wa matumaini. Irudie ngome kwa jina la Yesu. Wanaopokea wapokee kwa vigelegele vya shangwe. Nasema tena, irudieni ngome kwa damu ya Yesu. Irudieni ngome kwa damu ya Yesu. Irudieni ngome kwa jina la Yesu. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie ninairudia ngome yangu kwa jina la Yesu. Zile baraka nilizokuwa nimetajiriwa, nimetabiriwa, ninarudi kwenye ngome ya kwangu, kwenye mawazo ya awali. Hata urejee kwenye ngome ya kwako, rejea kwenye ngome kwa jina la Yesu. Familia yako tunairudisha kwenye ngome, maisha yako tunairudisha kwenye ngome, mipango yako tunairudisha kwenye ngome. Wako wapi wanaopokea? Wale walioko hapa, walioko mbali, pokea neema ya Bwana tena, pokea tena damu ya Yesu, halafu piga makofi kama mpa. Hallelujah. Praise team, tafadhali. Tunataka tuombe watu hapa jioni hii leo. Na tunataka tuombe kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Simama kwa miguu yako pale. Nataka kuomba. Muda umeisha, lakini mahubiri hayaisha, tamaliza siku nyingine. Lakini tunajua Mungu amesema nasi kwa namna tofauti na pekee, na kuna kitu ambacho kinatokea katika maisha. Ataturudisha kwenye ngome yetu kwa upya. Anasema anasema return to your stronghold, O prisoners of hope. Of hope. Today I declare that I will restore to you double. Sasa nataka tuombe na watu wachache hapa. Kuna watu ambao katika case study hizi kabisa zimegusa maisha yako, na umeona familia yako kuna mahali. Chukua na maji yako, usiache. Aha. Kuna we dogo. Oya. Kuna dawa, kuna dawa. Jesus. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Hallelujah. Oh, oh. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa. Hey, hey. Kuna dawa, kuna dawa. Jesus. Kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa. Oh, oh, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Yesu ndiye dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Oh, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Yesu ndiye dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Mkono wako mmoja juu na ule mwingine shikilia tu chupa yako. Tunataka tuombe kwa ajili yako.
Nataka niombe kwa ajili ya familia yenu, kwa ajili ya maisha yenu kwa ujumla, lakini kwa habari ya pale ambapo unapitia. Na baadaye tuombea maji haya ambayo tayageuza kuwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema, na hiyo damu itanena mema kinyume cha mabaya yote. Hebu inua sauti yako pamoja nami kwa sauti kubwa. Sema kwa sauti kubwa: Bwana Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana. Asante kwa ajili ya damu yako ya thamani. Asante kwa sababu umesema nami. Yesu mjumbe wa agano jipya, kwa damu ya kunyunyiza ile inenayo mema kinyume cha mabaya yote, ninasimama kwenye madhabahu yako. Kwa damu ya Yesu Kristo, ninakushukuru maana umesema nami. Ninatubu na kuungama leo. Yamkini nimekutenda dhambi. Kuna mahali nilishiriki agano la damu kwa kujua au kwa kutokujua. Mahali popote ambapo nafsi yangu imetamkiwa kwenye damu, nikafungwa kwenye damu kama mtumwa na kama mfungwa wa matumaini, leo umesema nami. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo. Ninajitangazia ukombozi na nifunguliwe hivi leo. Ninaita nafsi yangu itoke kwenye mashimo yasiyo na maji, pale ambapo nimefungiwa, riziki zangu zikafungwa, maisha yangu yakafungwa. Ninasimama hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nafsi yangu, rudi rahani mwako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tangu leo, nafsi yangu, rudi rahani mwako. Ninakuita hivi leo, toka kwenye mashimo, hayo mashimo yasiyo na maji, toka kwenye makaburi, toka kwenye mapango, toka kwenye madeni, toka kwenye magonjwa, toka kwenye mauti, toka kwenye mashimo ya mauti, toka kwenye hasara, toka kwenye balaa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila laana inayosema juu ya nafsi yangu na juu ya familia na juu ya ukoo, katika mahali au kwenye maeneo ya biashara, ninaipeleka damu ya Yesu. Ninaipeleka damu ya Yesu. Ninaituma damu ya Yesu. Nainyunyiza damu ya Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Popote ambapo nimeapizwa au popote ambapo nimenenewa, ninavunja hayo matambiko na hayo maapizo na roho za laana, roho za misiba, kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho nimefanyiwa au familia imetendewa au tumeapizwa kwenye agano lolote lililotumia damu au vyovyote vile, kila hekima ya kichawi, kila hekima ya kiganga, kila maarifa ya kichawi, kwa damu ya Yesu, tangu leo ninavunja maagano ya mateso, roho za laana, roho za uharibifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Jehova. Leo ninasimama, ninainua maji haya mbele za uso wako, kuelekea kwenye madhabahu yako. Wewe ni Mungu wa ajabu, unayeweza kutenda, uliyetenda tangu zamani. Nami ninainua maji haya mbele za uso wako, ili apate kubarikiwa. Uyageuze wewe mwenyewe kwa nguvu ya madhabahu, yafanyike kuwa damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya. Yafanyike damu ya Yesu iwe damu ya agano inayonena mema, inayovunja laana, inayovunja vifungo, inayofungua waliofungwa. Na iwe damu ya Yesu hivi leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mahali ambapo nitanyunyiza hiyo damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Tunaachilia damu ya Yesu na nguvu ya Jehova tangu sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuinua sauti yako wakati unaomba, na mimi nataka niombe kwa ajili yako. Ni wakati wa kuomba, pengine kwa ajili ya ploti, kwa ajili ya viwanja, kwa ajili ya mashamba, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya nyumba na familia,
kwa ajili ya ukoo pale ambapo umeona mambo ambayo yamefanyika. Hebu inua sauti yako sasa wakati tunaposimama mbele za Bwana. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya watoto wako hivi leo. Ninaiuliza damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kama kuhani ya Bwana. Ninawaombea watoto wako hawa. Ninayafunika maisha yao kwa damu ya Yesu. Ninayaombea maji haya walioleta katika nyumba hii yako ya Bwana yafanyike kuwa damu ya Yesu. Hili nguvu yako ya kimbingu, kama ulivyotembea na mitume zamani, kama ulivyotembea na leso, kama ulivyotembea na nguo za wagonjwa wakati wa mitume, Baba ninaomba utembee. Hiki ni kitendo cha imani, wala imani yetu haipo katika maji. Imani yetu tunaiweka katika damu yako ya thamani ya Bwana. Tuna imani na damu yako ya thamani. Tuna imani na damu ya Yesu Kristo. Tunaunganishwa kwa damu ya Yesu. Baba, ndipo ninapoyagusa na nguvu ya madhabahu hii. Haya maji ambayo watoto wako wamealeta madhabahuni pako yafanyike kuwa damu ya Yesu Kristo. Ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Kila mabaya, kila roho za hasara, roho za balaa na mkosi na kisirani, maagano ya kipepo, mahali popote ambapo nafsi zao zimeshikiliwa, Baba ninasimama kwenye madhabahu hii. Ninavunja hayo maroho ya laana na uharibifu, maagano ya kipepo kwa jina la Yesu. Achia watu hawa sasa. Ndivyo unavyotoka. Ninauliza damu ya thamani. Baba, ninaachilia damu ya Calvary, damu iliyomwagika kwenye ardhi, damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana, ninaombea watoto wako kila mahali ambapo watapeleka na kuifikisha hiyo nguvu ya damu ya Yesu, kutokee mapinduzi makubwa ya kiroho. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavunja vifungo na nira, roho za mateso na laana, maagano ya kipepo, manguvu ya giza, roho za mauti, roho za uharibifu. Haya mapepo yote ambayo mlikuwa mnashikilia watu hawa, kila aina ya maagano ya damu yaliyokuwa yameshikilia maisha yao, magonjwa, hasara, balaa zilizokuwa zimeshikilia kwenye maisha yao, Baba tunapeleka damu yako ya thamani. Tunapeleka damu ya Yesu. Damu ya Yesu, manguvu ya giza, mapepo ya kila namna. Haya. Achia tangu sasa. Achia tangu leo. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia hapa mpaka kule nje, naipeleka damu ya Yesu. Mapepo. Majini mahaba mliozuia mabinti hawa kuolewa. Haya. Ninaachilia moto wa Bwana, moto wa Jehova, moto wa Jehova. Toka tangu sasa, achia maisha yao. Fire. Moto. Moto wa damu ya Yesu. Naipeleka damu inenayo mema. Ninaondoa wale waliofungwa katika majangwa, katika mapango, katika mawe, katika milima, waliofungwa katika maponde. Ninatangaza ukombozi juu yao. Achia tangu sasa. Toeka tangu sasa. Achia tangu sasa. Jivue kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, roho za laana, toka. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya utasa, roho ya balaa, roho ya ukame, roho ya jangwa, roho ya mateso. Achia tangu leo. Toeka. Magonjwa yote, kansa, mapepo ya kila namna, magonjwa ya kila namna, toeka kwa jina la Yesu. Jehova, napitisha damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naiachilia damu ya Yesu inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninaachilia jina la Yesu na damu ya Yesu ipenye kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye misuli, kwenye chembe za damu, kila mahali ambapo nafsi zao zilishikiliwa. Baba, ninatangaza ukombozi juu yao kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo ndivyo ninavyotangaza ukombozi kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, wagonjwa, ninaituma damu ya Yesu kwenye hicho kitanda, mahali ulipolala, mahali unapoumwa, maumivu katika miili yenu, naipeleka damu ya Yesu. Naituma damu ya Yesu yenye uzima wa Mungu, yenye mamlaka ya kimungu. Tangu sasa, nguvu za giza, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba uwafunike watoto wako na nguvu yako ya ajabu. Uwabariki sasa e Bwana. Jehova ndipo ninapokusihi. Bariki maji yale ambayo wameyabeba hivi leo. Nami ninayatangazia baraka. Ninayatangazia kubadilishwa kwenye madhabahu hii. Damu ya Yesu Kristo yakawe damu inenayo mema. Kila mahali ambapo watanyunyiza hiyo damu, ikanene mema kinyume cha mabaya, kinyume cha maapizo, kinyume cha magonjwa, kinyume cha umaskini, kinyume cha lana, kinyume cha uharibifu, popote ambapo wanaenda. Damu yako ya thamani Baba, na ndiposa tunatumia nguvu ya ukombozi, tunavamia nyumba zao, tunavamia maeneo wanayokaa, mapepo ya kichawi, ma free mason, majini, maroho ya lana yaliyokuwa nakaa kwenye maduka, kwenye kampuni, chochote ambacho kilikuwa kimewekwa Baba, tunavunja kwenye mashamba, tunaipeleka damu ya Yesu, tunaachilia damu inenayo mema, tunaachilia damu inenayo mema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba upeleke na nguvu yako na uweza wako ajabu. Sante kwa ajili ya ukombozi wako ajabu. Sante kwa sababu umewafungua watoto wako. Nami ninawabariki hivi leo e Bwana, wapate kubarikiwa katika maisha yao. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Uwabariki waingiapo, uwabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Amen. Naomba urudi pale ulipokuwa umeketi. Nataka nitoe baraka ukiwa umekaa pale. Nataka nikubariki na kubariki ya maji na kuyatangazia baraka ukiwa pale kwenye kiti chako. Usiondoke. Nataka urudi pale ulipoketi. Uninyunyizia maji. Sadaka yako nzuri. Sadaka unayoitoa, nisikilize sawa sawa. Iwe ni sadaka ambayo unamwambia Mungu, ni sadaka ya amani katika maisha yangu, inayounganisha kwa damu ya Yesu, ikanene mema kinyume cha kila bei ya kafara. Hakuna mtu anakwenda kwa mganga wa kienyeji bila kafara ya kiganga na maujira. Mwingine ameenda kununua ng'ombe za makafara. Kuna thamani ya fedha ilitumika katika kufanya matambiko yaliyofunga wakati mwingine maisha yao, maisha yako. Wengine wametoa kafara za damu, wamenunua mtaa unaofanyia biashara. Hebu chukua sadaka ambayo unaiona ni ya gharama kwenye moyo wako, ukimwambia Mungu, hii inanena mema kinyume cha makafara na gharama za ujira wa kiganga na wa kichawi uliowahi kutumika kufunga maisha yangu mahali popote. Hii ndio sadaka tunayokwenda kutoa jioni ya leo. Ukishafanya hivyo, simama pale ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe na hiyo sadaka ambayo ni sadaka ya amani katika maisha yako, inayounganishwa kwa damu ya thamani inenayo mema, kama Mungu mwenyewe aliyetupa mwanawe kama sadaka. Lakini ikafungue kinyume cha kila kitu kilichowahi kutolewa. Najua kuna mtu pengine alikwenda kwa mganga akalipa gharama kiasi fulani, na wengine wamelipa hata leo asubuhi. Wengine wamesafiri kwa gharama mpaka Nigeria kwenda kuhakikisha wana destroy your family. Chukua sadaka, mwambie Mungu,
kama wamelipa kwa waganga gharama ya kunidestroy, mimi leo ninaweka sadaka ya kunibariki, na hii sadaka ikadestroy zile gharama zote ambazo wametumia katika maisha ya kwangu, katika kuharibu kwaenda kwa waganga. Sasa inua mikono yako juu, nataka niombe kwa ajili yako. Mungu wa rehema, Baba, katika jina la Yesu, mimi niliye mchungaji na kuhani, na umelituma neno lako katika wiki hii, lakini ulimtuma mtumishi wako Christopher Mwakasege kusema na kanisa waziwazi juu ya kuitumia damu ya Yesu itutoe katika urithi wa huzuni na urithi wa mateso katika maisha yetu, ama juu ya vyombo tunavyotumia, au juu ya nyumba zetu, au juu ya mashamba, au juu ya familia. Na kama ulivyo mtuma mtumishi wako Christopher Mwakasege, lakini kama ulivyo mtuma mtumishi wako Benson Msechu kusema nasi juu ya nguvu ya agano la damu ya Yesu, na kama ulivyo sema nasi jioni ya leo ya kwamba utatoa watu wako walio wafungwa wa matumaini, the prisoners of hope, nimesimama katika hoja ya msingi kama ulivyo sema jioni na hoja zenu ili mpate kujibiwa. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninayabariki maji haya tena kwa mara nyingine kama mchungaji na kuhani, yafanyike kuwa damu ya Yesu. Hivyo uzikubali dhabihu na sadaka wanazokutolea. Hii ndio sadaka ya amani inayonena mema kinyume cha mabaya yote katika maisha yao, inayosimama kinyume cha makafara na uchawi na matambiko na gharama za makafara yaliyofanyika juu yao, gharama za kiganga, ujira wa kiganga, chochote kile ambacho kilifanyika cha gharama. Baba, tunajua damu yako ya thamani imelipa hiyo gharama, nami ninawanunua watoto wako hawa, ninawatangazia ukombozi kwa damu ya Yesu. Yale tunayofanya ni vitendo vya imani tu, e Bwana, lakini tunajua kwako inatoka neema na faraja, na utukufu wako unawafunika watoto wako. Sasa uzikubali dhabihu na sadaka hizi za amani zikawe amani katika maisha yao. Sasa ukubali watoto wako wanapoondoka hapa, nguvu ya damu ya Yesu ikavunje matambiko, mambo makubwa yakatokee katika maisha yao. Uwafungue watoto wako watoke katika mashimo yale yasiyokuwa na maji. Baba, uwabariki watoto wako, uwafunike hivi leo, damu yako ya thamani kawanenee mema. Angalia wanaondoka hapa kwenda nyumbani kwao, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu. Naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, na ipeleka damu ya Yesu kwenye miguu yao. Baba, wakafunguliwe kiroho, wakafunguliwe kifedha, wakafunguliwe kiuchumi, wakafunguliwe kiakili, wakafunguliwe na magonjwa na laana zikawe mbali nao. Hawa walioko hapa na wale wanaotusikia pote duniani, Baba, wanaoenda pamoja nasi, ninawaombea kila mmoja kwa jina lake. Uzikubali dhabihu na sadaka zetu, uyakubali maisha yetu yawe na thamani mbele zako, Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala sasa na hata milele. Amen. Inua tena mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Irudieni ngome, enyi watumwa wa matumaini. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa matumaini. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa matumaini. Kila kitu kilichokuwa kimefungwa kwenye maisha yako, tumaini lililokuwa limefungwa, tumelirudisha tena jioni ya leo. Damu ya Yesu Kristo ikakunenee mema. Na ubarikiwe uingiapo, na ubarikiwe utokapo, na ubarikiwe pale ambapo utanyunyiza hiyo damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu yambatane pamoja nawe. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Tumekubariki kutoka nyumbani mwa Bwana, nawe umebarikiwa. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu akakuregeshe maradufu. Sema amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi pale ulipo. Naomba kutangaza kama mchungaji. Hatuweki imani katika maji. Imani yetu ni katika damu ya Yesu Kristo. Narudia tena. Si maji yawezaye kuleta mambo makuu katika maisha yetu, lakini ni damu ya Yesu Kristo inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kuiangalia damu ya Yesu, sio maji. Iangalie damu ile ya thamani ikutoe katika urithi wa mateso katika maisha yako sasa na hata milele. Amen. Zawadi gani mimi? Wakati tunapoimba hilo pambio, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana? Tutaomba sasa wazee wa kanisa waelekeze watu, ni wakati wa kutoa sadaka. Tumefika mwisho wa ibada hii. Wale walioko hapa, hakikisha unakuja ukiombea sadaka yako tafadhali.
usije kimya kimya, iombe sadaka yako ambayo ni ya gharama mno na umeitoa. Na kuna wengine walikuwa hawajajiandaa na sadaka, lakini tunaye mabox ya sadaka za siri humu. Umewahi kupeleka vitu kwa waganga wa kienyeji, umelipa gharama za makafara huko. Nenda kakae kwenye maombi, ukimaliza kwa wakati wako, bado maboksi ya sadaka za siri yapo. Utakuja utafanya maombi na utaweka sadaka yako huko. Wale ambao walikuwa hawajajiandaa, makampuni yamesimama, vitu vimesimama, hebu toa sadaka mbele za Bwana. Basi naomba wengine watatolea hapa, wale wa hapa katikati wasimame, watolea hapa mbele, na watakuwa natokea milango hii miwili. Mungu akubariki. Wale ambao tumeombea maji na tuna site zimesimama, makampuni yamekaa na mambo yamestack, kesho ni Jumamosi, nenda kwenye yale mashamba. Na mimi kesho naenda kwenye shamba langu. Kesho sikanyagi hapa. Break ya kwanza Bagamoyo, kitaeleweka. Hakuna cha wazee wa mji, damu ya Yesu naipeleka huko huko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Zawadi kanini mimi nitambua.